The youths are not rejecting the finance bill only. The finance bill is just to amplify what we are going. We are rejecting bad governance. And for the first thing, wacha nikuambie mambo ya land. Land agreement. Wanasema that we are now going not to be buying land. We unanunua shamba, you are leasing land for 99 years. So you are basically unakuwa unanunua shamba lakini the shamba belongs to the government. That is what they are documenting there. Public participation haikuwa na budget ya Kenya tumejua vile huwa inapangwa hata tukiwa hapa mashinani. Ni ya kwamba mataikuni wenye makampuni wenye utajiri huwa napeleka interest zao zinakuwa included in the budget. Wao ndio wana participate pakubwa katika kutengeneza budget ya Kenya yote. Tunajua Kenya is a capitalism country. Wana capitalize on everything, wana capitalize kwa unga, kwa chakula cha tumbo, kwa basic essentials ambazo sisi zinatulea hapa chini. Kwa hivyo tunareject hii financial bill na tunasema ya kwamba yote idropiwe na iletwe kwa mwananchi mashinani, public participation iwe na kusiwe. Ya kwamba ni mataikuni kwanza watakuwa natufanyia budget, alafu tunaambiwa sisi tumeparticipate. Umeona wanataka kuongeza taxes pale kwa pads zetu. Wasichana wengi hata tukiongea sasa hivi hawawezi kuafford pads. Mkiongeza taxes kwa pads, mtakuwa mna enhance kitu tunaita period poverty. Kitu ambayo tunasema no to period poverty. Wakiongeza taxes kwa diapers, ulisikia MP fulani akisema ati mama mzuri ni mwenye anajua kuosha napi. Tuko digital era na ile kitu tunataka ni tuweze kulea watoto wetu na ile hygiene inafaa, na tunasema no to the finance bill kwa sababu hatutaki kuongeza VAT kwa diaper.